Nisijua kusitiza, kama nisema jukumu ni kupokea matamko ya semaini na madeni. Nambani ni mwenye tatu, nimetupa ilira kwanza, na chao kipya, na chao cha mwaka na kustafu. Sasa niseme kabisa, nirudia kusitiza, nile cheo cha mwisho wa mwaka, ambao mwisho kwa 31. Na bahati nzuri sana, tulifungua dirisha toka tarehe moja, mwezi wa 10, 2022. Na mwisho, tukulagawa miezi mitatu, kwa maana najua pilika nyingi, kuna likizo, kuna kazi za ofisi, kuna likizo. Lakini kwa sababu Tanzania ni wazee wa deadline, tunapenda deadline. Na kuna watu wachache wanasema msafara. Nashukuru kwanza niwapongeze. Urejeshaji ni asilimia kubwa. Niwakumbushe wale ambao mpaka sasa hivi hawajarejesha. Na mwisho umepita. Na 31 imeshapita. Unawarejesha kuanzia sasa. Manake wewe unatakiwa utoe maelezo. Sasa viongozi wa umma ni kina nani kwa mtu ambaye sikizi? Nazungumzia ngazi ya kitaifa, lakini kwa ngazi ya mkoa, kuanzia mkoa, kisha mkoa, aisharejesha. Mkoa mkoa wote, lakini makatibu tawala wasaidizi, madisi kwa wilaya manake wa makatibu tawala, mameneja wote, RPC, makamishina wasaidizi wa polisi, magereza, lakini ma-OCCD, OCCID, ma-OCD, lakini wakurugenzi wa taasisi zote, waheshimiwa madiwani, wakuu wa idara, wakurugenzi wote, halmashauri na taasisi za umma, lakini waheshimiwa majaji, mahakimu, madiwani wote, hao ndio viongozi wa umma kwa kila mkoa. Kuna wasisitize wale ambao wajarejesha au wajisalimishe kwa muda wao. Na nimesema sio ombi wala sio hiari. Kisha kuwa kiongozi, lazima utimize majibu haya na wajaze kwa sahihi.